stories zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa kwanza kupata habari zetu. Klabu ya soka ya Yanga imepokea salamu za moja kwa moja kutoka kwa Rostam Azizi akiwa nchini Marekani kupitia kwa waziri mkuu Kassim Majaliwa, kwamba Rostam Azizi amechangia timu ya soka ya Yanga shilingi milioni 200. Lakini klabu ya soka ya Yanga inasema asante sana kwa mchango huo katika siku ya kubwa kuliko, na Yanga wamefunguka kwa kusema umechangia timu ya wananchi, wananchi wanashukuru sana. Hiyo ndio kitu kidogo alichochangia tajiri huyo Rostam Azizi katika kubwa kuliko ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Yanga siku ya leo wamefanya usajili wa wachezaji wawili kiwemo na Juma Bulinya pamoja na Abdul Aziz. Hiyo ndio Yanga bwana.